makini eh? Mama huyu baada ya kumaliza maneno yale anasema yeye Mwenyezi Mungu, watoto wangu wawili hawa nimewasamehe, ila huyu sina radhi naye duniani na nini. Yule bwana kusogea pale kaambia koma, ondoka zako hapa. Mama yule anamtoa getini mbele hospitali, mama inna lillahi, mama amefariki dunia. Hawa ndio mamama waume. Huyu huku kahamwa, huyu huku naye anatakiwa apewe 100,000 kwa sababu amenyonya ziwa. Yani unathubutu kumseti mme wako eti atoe 100,000 kwa sababu kanyonya ziwa sana? Wewe unajua makuzi ya mmeo? Mbona mnakuwa maadui wakubwa wakati nyinyi ndio mnajua uchungu wa kuzaa? Mbona na nyinyi ndio wenye roho mbaya sana? Mnakwamia wapi? Mnashindaje kwenda? Nafikiri mmenisikia kwenye mada asubuhi, haki ya kwanza mke aingiziwe nini jamani? Imani, au mnasemaje? Nyinyi imani haipo, hata kama unavaa juba na nikabu, lakini kama una roho mbaya, wewe bado dini huna kenge wewe. Jamani mmenielewa vizuri eh? Kwa hiyo leo Abdallah nyumba zote hana, gari hana, na mwanamke amefanya nini? Kamkimbia. Malipo ya ubaya ni nini? Haya, hebu sasa tumalize. Mnasemaje kina mama? Leo wanawake wengi wanaokwenda kwenye ndoa, wanajua thamani na umuhimu wa wazazi wa waume? Hivi lau mngesomeshwa hivi, mngeenda kufanya ukatili kwenye ndoa? Nyie mpoje Tabora. Tabora kukoje? Ndugu yangu uliopo sehemu yoyote duniani, hebu mazingira yenu wenzetu mliko huko, vipi mahusiano ya ndoa na wazazi wa mume? Pokeeni taarifa ya masikitiko, sehemu kubwa ya ndoa nyingi wanawake mnatufanyia ukatili wanaume, mnafukuza ndugu zetu na hamna mapenzi na wazazi wetu. Ila nyie matatizo wanayo ndugu zetu sisi, ila nyie wanawake ndugu zenu hawana nini? Is this fair? Hii imekaa sawa hii? Albiru la yabla wadhamban la yunsa kama tadinu. Wema hauozi na ubaya, namna unavyomfanyia mama wa mumeo, jiandae na wewe Allah atakupa umri mrefu kufa ufi, utadhalilika. Usije ukaanza domo kama mamba. Nyi watu mtaka sukari, sukari laana mkubwa. Wewe uliofanyia nini wazee wako? Wazee mume wako uliofanyaje? Sasa mafundisho haya yanawahusu wanaume ambao ninyi wanawake mkishaolewa mamlaka zenu zinakuwa chini ya nani jamani? Ya waume. Nimeeleka vizuri eh? Ila kama hamjaolewa na nyinyi mnawajibika kwa nani jamani? Kwa wazazi. Sheria ya dini natutaka si wanaume tukae kwa wema na nani, na ndugu na wazazi wa nani? Wa mke. Lakini mfahamu wanawake, mna wajibu wa kutusaidia na sisi tupate radhi za nani? Za wazee wetu. Dimoso, natembea Tanzania katika operesheni ya kuzifufua ndoa. Mwenzenu ninachokigundua, jamii ya Kiislamu haijui dini kwenye ndoa. Nyie mnasemaje? Sasa elimu ndio hiyo, madarasa hayo hapo mnayapita.